Uganda wako wengi zaidi. Alipofunga kama anatoa pasi. Mana alienda naye ile. Alafu akaimalizia tu taratibu mpaka kwenye nyavu. Pia mambo mengine haya. Uganda tena. Tangulizo mbele kule. Na pasi nyingine tena ile kwa Uganda na pasi. Nane. Magoli nane. Na Fazila Ikwaput ilikuwa na yeye ni goli lake la pili. Hapo ana la kufanya pale. Karibu sana na tukapiga shot la maana. Makosa ni yale yale pasi kwa wachezaji. Fazila Yabatari yako kwa jivu kudeko One ya singa mano kusamba Irana kulembele chimeza chaba tebile gozi munana Omu anono habaliwa mjogu kula vile mweza pijoka Aino umanyi rivokira kumane Ikwaput ya nani kukuza nyaka pira ni timu ya Oda High School Ya ikutoku kuma mbili kumine jano kutusa mbili kumina msambo Kipanga liya marino Gozi, Naki Gozi, with a good cross, Naki Gozi, Alupenora misses it, leaves it to Ikwaput, still danger looming in the box, shot, goalkeeper, and it's in the net! Fazila Ikwaput, 4 goals to her credit, Job this second half, really they did not deserve to see that goal, but it was coming, and that is Fazila Ikwaput.